Imam. Le 2 juin. Le juin 2026.
Harenge yezi, hanzia za voti, ilia dalie wa Komori, wenda harma maisha bora, wenda harma furaha, hauste honkonti, waesha ni akandu ya shida amini, etarehi yoyo, hawone sakangu jostehi, awenge, nyonti pia ho jimli fuhani, O Jim Lifoho wa Komor. Haina mdu mtsuka uyo nsipia. Bale hatomu iso hatu waloda wenao. Warenge tarehe. Ya 20 ya umwezi wame. Wairende ukana yodo usiku mnyezi mga romba wa mungu kamungu wa benze. Yezimbi inu. Ili womo. Ilawe. Haamani. Yodo nzera kawuzi ombe. Awenge wa Komoro nsipi ya kane toma au waka ufikiri ya ukana ya weze na mwezo nsipi ya zikazao kwa usiku. Baadhi ya hani na wizuka hundu wa onesa bandia edati webili. Shaa wa Komoro amba mkabla mzoba huwa shatu hiva. Neota rehimili. Ya homo izuwajwa. Mahaziwi zili na 21. Li impara ni vama. Ye front. Ika odu ya tsanganya jani buzinji. Rijeri mwonesemi. Izo kao durifikirio. Izo kao duzajiri. Uromba mungu kamungu avenza zijiri. Oso niho, ha uwezo wa shisiasa, haufaswa ha wazitendwa, ili wa ndu wa ele wa Komoro nsipi ya kaundu wa ridunga, nanu wa joo ridunga. Wa ele ukana, vala etarehe ila, ila tarehe ya shisharia. Yode manara kamba kanga romba mungu zenowesi kusukui. Chaye ketone zaka rikauji hadaya. Ya ukana osikuo ujoroha. Rikauzi juu ando. Abo enge he zitenda kaube za jiro siku yo uyo tena. Namrirusu tena ribesheye hikma. Ni marahaba ya homu jiwa mkazi ujimbi fuha. Havu waelewa ukana ekuwa Komori wa Tanganyika woti mdendo nai. Ritanganyi harumu mji wa mkazi bandi ya ritambazi wa hama krimojeni. Harumu mji wa Moroni. Muonao inamna kao neka ya kabadiliwa maneka ya hele vensisi. Ikavu kartala. Nyonsipenga mjoka ikaka militeri. Sisu andu rudona mizinga, randa ngandura wanina andaluna mizinga. Sisu andu andara puse wandu. Wajiri hatu hari, hamema rania. Riono aula, rijebo place de l'indépendance, saobu wa jao. Rijeri fanye. Yebina, hawye sora fambi. Ikao, biyabaliwa enti, numa hamitanu. Waridungu ujabo. Wajawa ritambaza, bale, wanderta umjuma abo, hama krimojeni. Kabati ndogo bila kanzarzifan. Awenge wa msomo. Yezinu wa unesi wao no mji wa mkazi. Tukabala mkazi kwa jojo orenga ina ondo ntipia. Shavura henda wamba kakamja jahashara. Mzionu kakajenda hashara. Awenge nga wabishila umarahaba hefuso enu yote. Yodema na uko mbesewe ndewe usikuwa jana kwa tujua nga wambe ndogo hileni. Shamuishi ya mongoni mwandu waka urungoa. Waunisa kana riparo kana mje na mbele jeshi karjalibe. Badu wa mkazi wa hile wakati wa nwankodo. Wankodo ndao. Uda dungende ya baha nudo pwama. Zori ziyo no siku wa ndaikoni. Rizona wa nwa kutipia. Madanika wa wabira wa mtu. Chazo sili zodo ndi yao. Abo ingiri kama para nivano. Jeri mwane seni. Ye falsa fanyime ni kama ndo ribadi yao. Wakati blonon. Rimjulize ni tena. Ya ukana imbwana isi anjisuwaya
manescu la kawana na mru akarujua kana akansi ashisharia abasa ine mruoi akansi hamzia zito za sharia harengengu endeleo hazanvu asibabu de mizinga chati asibabu ya ukangwa nziwa haungufanya unogo za utiongeza ya ine leo mjumavo abenge gamjubulia secretary general ya renge ezamu Mjuzi ni kasi wa mdudu wa msonsi pia ngasi ahaku ya ujibu hina suala. Ika wa mdo mjoka uliona la husu. Siyasa, ketina mbata mjoka uyonzi. Yesa ilari johumikani ni majurnalistika wa mdudu wa mdudu wa mdudu. Mwenese, muzise, mzuma juanza mwelewe, reza vira, rezi jao, reka mungu wa venze, wa salamu aleku. Jama, watangazaji. Le mengu wa komodi watukufu kao dumlobonze nana muwa londani nono hayo ni mahamika wa dio wa komodi assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh izo ikao ndizo rawani sa rifanye zo jiri shani zo mguyanzao iza ukaya rivitekeleza kanga sifron uo mpango wa mwendo mbio na mtsashio nrazi yekomor ulio wakati unu haubao suo regimu ya diktature ikao ilemeza enzi itangaza baya na mishakili minji ikao iremenzi ya hatu batinao wale neza dunga izo ikao do rafunga ujera na ujera mwambieni lukaye front comme des forces vives contre la dictature pour la tournante de 2021 en juin et 2026 à Moëdi, Genanouao, il fit Kraika Omshinji, Yaokaya Wahansi, Yawahansi, Jo Wahansi, Atamaou. La Mouchelé Londo, la Mouchelé Adjemaka, le 6 juillet, au mois Wabira. 2020. Rione Sampango di Wasili Tsujiri. E declarazione kao di Arfolo Ayabo i kao tukuli ya Ngongombili. Lomtsanganyo hatu fonsipia nano urenga unfuradi nane hikma ya ulunga akor za kisharia za hansiwa neze akor za fomboni za 2001. Les accords sont en bain. Zambaka 2021 est tournante n'est non zouane. 2021 est mouni ou kane soua ici. Wahé gouvernement. Ika ou de joka ou la wabo ou la on zouane. Yé gouvernance. Ijoka ou diabo. Ngio ya michinji. Ya démocratie. Chana michinji. Ya développement. Chana tsena michinji. Ya toma ya urengeza, ebei, nane mithali, nane mfano, wae komodo. So una wabu ujabana. Vijuli za nono kayanga rijao riferesheye wa komodo. Hazina jiti agiza hao. Haula unafasia wao. Embavika hudu wakubaliwa. Wakane umaknifu ya ukaya utsangani ya rijeri jirifanye meeting. Rijeri tsangani erike kalifanya manifestation sha meeting ya weleza erbila ikaudi ya dukurulo ni azali ija ikaukaya moraona lefijo nasukanzali menyewa nasukanzali vunze ngome nasukanzali baje tabu ya uwa wandu ya idisha le mungido hilo nilifanyi wa jafu ni majurnalisti na nina matu na nina mashishio nga mwonao zifanyishi yao Ribilia enzi mbawa pia za komisionaha za hatu. Ribilia enzi mwaze koordinasyon za hatu. Ne madavu ne miji. Riwalahiki wajewo kartala. Shabora wana kanga mwuzinga manjifu. Watende wende ya wana ziwa subuhi. Yokatuwa nwaba na yeya subuhi. Wakaza enzi nyigunda za umenya na uzingara wanu wafunge. Babo saya. Rijitamka ya ukaya lefunguiloka na ulirenga rengela wanise wa komori. Riono kaya masulaha.
narifanye wajao baini mrungu joona matu wa matu zilo kujoka ujiri. Wakati wa uo uo, wajua kanga rifanyo ni kunjiliyo. La hatu la he 2021, ya le 26 mai, watungu, anniversaire ya le 26 mai, kwa uyu kawahidi ya kwa ifanya mwajana. Shale uo kawona masula waifanye, shale mwesu wajua kwa jenda wajao. Kwa jenda mwajunda, la kiprive la unafasia. Chawe ndo mbizani, beti salama, wanamoro wakaabo, wasaidia, imasulaha ya hao, waone sase bilanza hao. Ibla muhimu, ikawdi ya roshi yao, lukaya mbraono, heze nukto za zingaro ni mungu wa edola, ikawo atawa sakati, usuku hiyo. Ajone sauka yangu fanyo kampanyo, chaka jafanya bila. Kajafanya bila. Ambea wajuka ukaporo, ambea wajuka ukairoporo, ambea jawa. She bila, yukana pasif, yukana aktif. Sheshe sabu, shimpotele ya tena, akwa ila ekwasyon ya enenkoni. Ekwasyon hae, yuka x plus 2 egal 2. Gen x yedi, sila ambea 3. 3 plus 2, ambea 2. Donc ici c'est le Onokaya. Je ne vois pas nous avoir fait dans 2016 car nous avons fait quoi car nous avons voté. Hakikisha kwa hada wa Komor. Hakikisha kwa je ne vois pas wa Komor wa mnite to la ya or dans 2016 ou 2019. Wakati kale na pagaye constitution ya ya itial mo ya article 12 3. Ya kuharengeze pouvoir exceptionnel. Havunzu pia za institusyo mungo yode bila haa. Msona bila chuka ukaabo, kese ni wuna kaya bila ya zali, de bila ya e constitusyo ya 2019. Wuna 2020. Ye bila haa edo kaya, ni wasiri wama kamu ya ukaya. En gouverneur, butoto ola jao wano mwamraji. Ye bila haa edo kaya, en hakim, wa e kuru constitusyonel, watolo hanome wae wemfukare wa kaunjabo yedi ya wanomu. Hawatanganya na inuranga wa kusipremu na yuke ya kaunjazimu kwa sikono kajataa wa depite wanafikira hawake wavote omnike pouvoir exceptionnel. Sha wakati uwa uwo, hendiru wa asambe, wa asamble hasane ya vurema depite, emadipe wakati nyume na inuranga wa loi d'habilitation. E loi d'habilitation ye kanda ya mfanyise wakaya yeye waeche, Gujonjwa urenga ordonance ya isinye ya fanye makazi ne politiki ya renzi hatu. Renzi hawa ni ono mpaka ikawondo wakaya ushiria. Halawaru mwae constitution, halawaru mwae na depite ikawo wakati uo. Wanduwa haraya ya lwa d'habilitation hiyo, mende wabiri peripesi ya taa ya lwa d'habilitation 6 mwa pritar, ivotewa hanikuwa zenu kutopie. Shatsena, Tulokaya hatuwe na gouverneur, hatuwe na vice-president. Chatsena hajarumwa mpango, wakati mkua ya madepite pia, ularinzi mangamuzio nao, majonalisti kamna ujambrambia nabo, ya ukaya kamsuona, ya masonga ona nao, ya mashishonga ishi yao, wanaja mwa sulotele mwa ona zijirio. Mungwe bila hae, tibila inji, doka atambaza haini nchi inji wakarmenti. Haini mshinji, haini mwanadia mwakana mwuo, hatuolwa, ukaya, haini tujo kandae, haini tujo dunga rejimu inu, abu mwengu lazimu ya hanyisiwa, ya fungwa, zuri za unda sambineo, na siga joka sambi kajarenga visa u passport, ila kestyo ya ukaya sambi ngumtabisho, rumwane bayari jondo jire kendo kobo nze. Na nasala amiru mwenzuwani, garuo nao, zetartibu endo nzuwani ya ni wakati ene wahadaya, Ngarwo nao izafanya sabi hata leo kasinata motif, kasinata mrongozo uhanda kama ni mrongozi mfuguje, akwende ya mfunga, riziore mahakama, kabati hata, liberte ya kaya wandu wa watoto. Yone bila, imane bila sishuti kemali, e bila de situasyo ikawo de mziro loni yobo nsiju ikawo riparatama, e bila de umtra ulo tatufu,
ukahini ndongo yanzao yambe rishi abana bato hufa ngutsunguo uhufa ngutsunguo paske juzi arambia kaya wananyas wanasichana kado wa farik shabanu gabo wasetazini hoi gabo wasetazini kamru kazwali kungudu atafu hoi gibanu ufanyo komparezo antu ufana ufa Woya ulo wangu ni kasina mana shaola ulo wazi tazimida kazali kungune wa hafu Wondu ya ona kaya duwa jomjibu Apo vema reo ya kubwa na mjeno nono kaya Azali kasina imani isha ukaya leonga kwa kumori Kajapa ronji ya ruma marai ya mungwe bilaha hengeo negatif Hauka hizo ikawo nizo na kaulinda Sidi hizo ikawo nizo ya mbao Zenungwe kabi azifanya ukwelo pita ya ilmarufu Hata leona kajia yona kazwa sakafu boju Mura miyokaya ranzi 2017 ya 2018 hata 2019 kajafanya rogono halisa katutimizi. Shaleo 2019-2021. Amungwa mkesu kaya azalia na namna ikawo yu dirijensi ilu. Osku yafanya 99. Harambi ya kaya ila interposition. Njapolisha interposition ya mgrikao ngefavorable zeno kwa rengea jihensi. N'interposition yo, haka utsengeleza ukaya, juzi ya sonyo yamba, interposition yamba kati fanya puchu. Juzi yamba bila, isinote ukaya yamba puchu. Habiare je yamba puchu. Habibubi sirahai, chama na kaujezo yamba kati fanya puchu, na mwante, na msanze, tifanya puchu. Zidandrago. Ila tilapsis. La kaujezo kamba kati fanya puchu, na mwante fanya puchu, na mwante fanya puchu, na mwante fanya puchu, na mwante fanya Sisi za shifu ikawo nizito ulaone sirkadi. Ngabo dekesina zinji za sirkadi. Zito ulawa. Haukaya lako jau na nafasi ya upibliye za rezulta. Nane ze unukonti. Haukaya ze nungoze ni gujini. Kabacha tanungoze lona hafu. Nume gestio ya hensini. Vaja amali. Minji. Menji. Yala warmwa FMI. Yala warmwa Bank Islamic. Yala warmwa Bank Mondial. Yala warmwa ze edizafanywa pia. Izo kabja juwa. Izo najua, nizai COVID ukaya ngeo zero, na ukakajashinda ya iwasilisho wa mika ulea lazimu, nono upanga, mwendo, waleo, wa ukaya ndaeni, mwana mshuae, doani yoro mwe direksyon ya izafirisho. Amo kajajo njua ujari fanyi bila, kajajo njua ujari fanyi bila, paske ngeo medu, na ukaya omwendo hae, kapsulo lana, nensi. Amo mwe, sisi, amgeo ripote kesu. Gebanu nyinyi hapa zonyu haza, mwamba dikina nelenu na hiyo, enyi nyinyi opposition yu mambo hindi. Sisi, rende mbiyo hata, litanganiha. Rende mbiyo hata, liono vazima. Do usana rilengeze institution, enishinji ya kambalini ya usalama na amani kontijuwa, nulemeze ya korza denota. No le président ukaya ya ndele mwashe iswa shanzwani ukaya womzwani ya dunge tournante no le ukaya le woso tipia ngar wafiki ukaya yedu joja na harmoni itujo tsengeza omtsabali ohatu na sinenzwani nane shisi washe mwali ata ujamao abungwe zikeso izo nga mduka ulipoze izo kanza zinanula nga mdori nga mdori ulisuali hauka mjawe njifu nizizo ima suala na kekuru ya ushida sisi rijimu. Kwa mkwanda kaya amjibu ramo jaka mpoze kesi. Chaelo nga lilikuwa wa. Niza jiri za president ziko. Niza jiri za president surtout de mwana nyasi mwa tu kamilifu nimsite hiyo. Les combattants historiques. Mwananyasi ya wanazembwa na zontipia. Ya wasulisha kaedeo ya ke président wa gouvernement de transition en exil. Wani ya wo. Kanda uja ujibu le skala ilo. Nunga joli jibu na mna ingo aji. Rumwa ya dunia pia rahe ya opposition ke jaya nzima. Zuhu ya zinjiri ya ukaya, umfaraka watu na sina zali, haini mduju kanda, yale mna zali, wabungeri mwe opposition, gasi mtari mtangia ufikira.
ukaya rinsange fikira zinuzajiri kabgara fikira zinuzajiri za kama Mustafa ni president kabgara fikira kabgara sijao haujao kabgara fikira lero wa proje na proje na proje shaka basi zongona kasi kumul kwa hatu nemashe hatu ranzi ya ukaya kafanya mrogo kaza nusiku pabla Mustafa bena muna zinuzajiri Padazo na wabika wode ofanya makirtasi. Makirtasi kao makirtasi maziro. Haka makirtasi ya bianya omle. Makirtasi ya kukuni ensi hatu. Nodo ujiuza kaya wafanyi guvernema walitie pia kabatibali. Shoutilo wala. Sino kakazia sawa. Sasi katutari sawa. Alaka tutari njie. Alaka tutafi kila hindi wa jito nukaya izura karadumani ya wahande anina nzi itunde. Ranzi wadzadzadza ya kibani na ndungi. Ranzi ya niyonge l'opposition. Ranzi ya sente na nenem. So tipia ribiriru mwanzi ya hiyo ya ukarike vazima ni guverne situasyo ya hatu. Lukari evre hata Rihune namna mkonsi no le council mwa ze accord za 2001. Agwangwe izo ikao nizo maelewa karna ukitaru mwa zingiliji wala karna usara vizo tso ujua isha izo na juwa fikirani lukasi so tipia mwe hajisika odi ya hansiwa leo vado gouvernement de transition ilo an exil si so tipia kardia ijua kasi na komantere ya uifani. Kasi na komantere paske ihansi yezi sabuza hatu likawo kasi vazima la jumu wana vazima izo joka wanelea izo mwajo wana izo ikawo wafanya hivu. Kasi na polemi katsule ma Mustafa katsule ma Mustafa waye katsule ma zinwaji Zabkaya Abano Afanjavan. Non, c'est un élément, un dirigeant, un homme politique de grande envergure et de bon sens. Il y a un lewa, il y a un lewa, il y a un masla. Aboué, et opposition à Makayo pluriel. Waone namnaï, si si la hakardiawa suya. La rona kaya, et m'defini kao li azingara, et zia iyo, wandu kao du alo faransa, wazifanya, wa opposition. Et kamwa non, on doit gozlo d'ingoni, waona osoni. Haya, sasa sisi embawa ya efro ilo komori, ilo vanu karja njia, ala karja tilwazo, ala karja liwa zinugotu kandeza fanyishi msuna nuhaku msuja sana zilu waji na uweleza ukaya, ekijasturi ulio mungja vanu msuali rahane jaka tibizo mnogo wahu amdotaha nilike wame sabadi Omdongo yana nuwe isaida mjiru wazi maa sifara. Asante. Salamu alaikum. Mkisho shule jurnalist wa Al-Komoria na Mkisho. Armali baraza la mawaziri ilabira mfumarakanyo. Mkalimani wahe sirka li waziri Humedi Msebi na Onisaukaya. Emana mtuo hunda autorizasyon. Kabata registro na o interior ya hefro. Meshuala li mundu kita mkada mnaji. Salamu alaikum. Halil mwongozaji. Mimi ile swali na kanzo ni nje hasa tani na rejei za mazahali. Mwongozaji ambaye kwa ile tofa ndio vile vile zizi fanta kwa kastambini. Mwana bwana ranzi tisa tejo leo. Dogo Ibrahim si wa mtukufu barwani na ile soka yangu amini ze namna zote pia. Zabari ni mtu mtu mtaji. Ma amini kwa mbu wengu waliliyoze ani dezema kwa masikia nzani ranzi dabala tejo leo. Dumahami ya uhima ya uhilo. Zabari mtu nji tangani, mwahimba wazima gani na ye, mwawanilie kwa zinzima. Anala vili, emaraya manzide le 26 ya honda leo,
wajitamkao yo kaya kabatu aninifuha nyubeni nao au kaya obhanu wakawore mia pia wone so kaila eshe kuso nani kusikurantele vivevensis hata leo kabati yalilu yo kanga mjoshida mbute kontra koloneli azalesu eba kamji aminiwa yo kaya kemara yo ambrantea ni opposition kama mjoshida mwanene yezili yo katine marahini ya kaunga nila kuso nani kusikurantele Bajama sur la mara. La deux sangania est sangania. Zima, ça veut dire deux zima sangania. C'est fait comme un faux, c'est un peu de bêche. Est-ce que la vous sentez à l'évapine la Lélu à propos Yahoum Vazman? Quand la vie s'amuse, quand la cave s'amuse à Sisi, le frantant comme Jacaya, vous n'avez pas de chagos. Chai Javaha. On a quand même besoin d'un président de Vassa, on a un président de la présidente. Zabarin est venu en touchant la Canabazine, en Mango, comme l'opposition Zabéqua, en Chidina, en Spagne, l'opposition de Zim. Chamon a matin de Zim. Le poisson va être une autre bague. Vas-y, Kazin Jantia. Il plaît de Mazan, comme tu as dit en Fikan Zima, comme si Vazima. Il est dans la Canabazine, c'est la Zima. Kaiti ki sharia warma kumari zahe mzara ya ndani izo sirkali wa hama chabano chandane shele zemisaidi kaya eka hapa roe dharma likoli ya sharia, kaya daso mo sharia, kwa renari malikuli ya sharia. Keri ya reje itena. Lago kajaso. E kakaja paro henda, na tahe ya some, chamdo kaba abi husoma. Saya jawab banyak soalan itu, yang dia nyantik. Banu zekanu di Malaysia mungkin juga entihat. Banu sejenak tu sudah ukuran, entino raha. Biola doktor Azizi jana, entihat ni waktu itu saya mula check dan saya beri. Mereka ulangi zaman itu yang udah bak. Chamando como sair de aí, o doutor Azirui aguente, aguando o ondo o rongo zao, ondo o rongo joa na mãe, tira se rafuba, se o gosto o rongo joa na sim o joa na mãe, e chariam gente, chap, nesse canun, zaka o lado mude nesse ensino Chasi sose desa habo renda wa haigbozi shambu. Kazi japaro haba uka mkumori, reka mzima, reka tengwe, zenafasi za hao za ujitamuka. Au zenafasi za hao za huenda na humcha. Au zenafasi za hao za utekele za zera aiza hao. Kijaparo mboka hizo, mpaka mrendea janzi huo minister ni mtejiyo rinja kende na pasi zio kate kura ntua haa vgevanu timpaka rila janzi huo minister ngeri kena na pasi ya uro ngu wati hizo tikuwe hizo narambo hizo na muzi ise kula adimu muzi ise ei kanunia ya ambaza nukwe hizo nda hiyo ya uka mkumu uro rekanda hiyo echi Reka tengo ya mada wada kati kifu. Horongowa, hojitamuka.
kufanya maandamano akaenda tena mnaweza kutamka mpaka mrede ya ndio minister mpaka sasa ndio ah bale mana ya kapati au sendika au ushama shonzi mana wewe ndio janzo minister wa federal bale hapo zenti za kidemokrasi ile una fasiri mathala ni mtu yule kampanga bana mtu za demokrasi parti bale ndio honda budget ndio konsoli ndio ndizo mengo ni mwezi rengo miadu kai kari wa suivi te parti politique la opposition na kali ga ndio honda budget pour que demokrasi ili mana mwendo wa janzi huu au parti na ma député haina to sha député bala ona haki ni kwa parti au ONG bando ko ze ONG za jamu ndio amadezi wa niliao ufujaru jiro wana we o ganze aula ili wa donde je kangele amwezi ya haki chenda kiti fazira kai na mwa tutanze aula we ka duro ngowa gumsaidi reje ili kole ka parohen ka kuja parohenda kwa lu ina lillahi Mbenge omzio ula ulati wa haki lebe mala rahara ulati wa sharia Mbenge bala mwana juzi ni lauza mwana juzi nabori opana kaza porota mwana juzi ni lauza riri ta ushahidi chati yoka mwa juzi la kuru kau linda ewe mwa juzi ngara Nogo hindi ni wazige, wajamba hizi. Mange, abaha, ngarjodo wa hao o prefecture doma. Hei mahala duka. Na singa duka ingwa jodo zige. Chika wazige, akarnu kiri. Doe chikishania. Walumono katina mezibanu. Wana nyasi, alaranguta wenye apanya maandamano, ila haki ya hae. Yewula mpakende ya janjo minister wa interior uka Kulunzima, Waimi, Wararu, Ziwi, ugo ufanya maandamano. Wale baru waewe hao uprefecture. Yewu mahala anuafanya yao. Hila, ilewe kama domangu, ikisharia kikanuni. Wala nunga wajuli zao basi, Eshede kama wazo wa jati hifazi ni harumwa zenogo. Ina hifazi kama ala. Shabala nukwa tu uzisa ruhusa. E ruhusa yusari nikiwa nejari ya mshingi. Basi zihisi. Shabala nukwa wajuli zao. Kuka atina maandamano. Kajula wala kartala. Ya zirewa nukwa fendiporu. Eri wasuliwa nukwa zende panasi. Wajuli. Esa yobao. Tayo kadwe kiyo sirkandia hashi ya kazi. Sawa kama zoha hafavi, ya amani, ujo one namna wapanyao. Nili fasiri hae barua hila. Uone barua reigeha, kardia antia wakanga tahao ruhusa, kaza zandia, nabani masolo. Ertuwa antisha wakanga rimzuli zaoni. Kairi, amtimize hawa mwesu ala hiyo mwusegi yo shiruka ensinu yuna zihui na zihui na zihui za wana wasoma wanuna doktora na master na chijindi ni baizu tine za loka rawa katu wa hatu kwa ungwa joa na we bale kwa rongo wa watoho na mtota mtimize hawa au so resume harmae à l'école où l'on sort maintenant ici. Donc, on a joué un imbabé qui est ma journaliste. Et quand je suis allé à la maison, je dois soutenir moi aussi à la correspondance de ma job. Je suis allé à la maison. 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 Je suis allé à la maison.
nous qui sommes enregistrés à Barhil, le diamant, au Kazaki Pharmacie à l'élection d'Ahoudé. Voilà si ici, ou en Bangarin, dans vos cartes là, d'avoir des warizini et al-Kamari, quand on fait un armal lui privé, al-Manyunga. Chahou hara wahao, manangam doaka, wakawahara takabatim duaka ou simuha. Mono kana, nifmomi, li kabla en 26. Nous avons eu un point de surveillance de la vie de la vie de la vie de la vie de donc, vie de la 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 vie de car jamba ukana ye titre ikao yo Mustafa yani kiwayo Mustafa ka jameri tenga doka meri Mustafa meritana azadi ya regiti sanfu ekamu jitole hasabu lentia manazia lingina makume na mili ya ezi katina nungu ya fanya harmu mtsinu katini nungu ojodora andaya baranda ya to parsebani na Mustafa hajitole ya jisakrifiye maisha ya mtsa ike na nafasi donc eze et ma stéréotypie en Gassina. Naina Jema Josiba Diabanga Josini Dia. What's number Tabu Tupayo? Chaizo Barouane Aune Savanu, Lucas et Nongozidaze Kaufani Shiha, Sideri Liovanu, Sideri Arete, Wao, Sideri Fung, Wao, Sideri Richangazi, Wao, Karjalua Fikira, Yabokarja Rema, Chahuamba Kana Utsanga Fikira, Sikarja Tsanga. Isabelle Rwanda Kanzaze les gens nous jouent les wa gouvernement comme nous on comme il n'a tendé au soni il a rié les wa rijou en garde confirmé que que jafani wa ni Mustafa wa ifanya nda au au le diala au kunga mu rijou on amna kamba jafania wa ifanya il y wa tie hindini wa tie armanza comme dans manza manga les critiques za wa ka uzifanya hay ba nous tsofanya ba nous gouvernement yangazi jabahi. Il est honnête, Kabana. Il va nous manamar en gaz jahindi. Il est honnête. Donc, si il pend de Shahao, Choba en Anzoa suivi d'avoir cartu joua. Balango en Zoan doua la Java Rengawa refung, et Gastayar n'a pas de Java n'a pas de Reng. Mais tu cagas soir en offung en haut. Bayo ma fils. D'alona, Changa Joka ou doua y fanya, si Mustafa. Non doua. Donc, Afrikan masu alaya ou ma jambouya ou tiki. Donc, si vous n'avez pas. Je vais vous dire que ou renforce tout quoi. Le cas le 26, il y a la date fatidique, il y a un Nazar, il y a un cas ici, et démarche, il y a un cas jusqu'à le 26 mai 2021 à minuit, à Zali, Katia, ici, les gars. A Oudou Bazacha, il y a Chahat, il y a un Rakanichor, en 2016 jusqu'à 2021, il y a Djafanié massacre électoral, il y a un cas où il y a un cas, il y a un cas où il y a un le 12 novembre, il y a un coup d'État. Institutionnel, il y a pour et cour constitutionnel. Donc, il y a un jugement qui nous a fait voter la vie de nous. Son type est KO. Le motif est IREM. Le KO, il y a des capacités de faire des choses. Il y a des choses qui sont en train de se faire. Il y a des choses qui sont en train de se faire. Le vice-président, le gouverneur, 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 le et cour constitutionnelle. Donc pour nous, il y a voté sans la cour constitutionnelle, ils ont voté au cas de la charie. Il y a des mal à battre mon cœur. Constitutionnellement, à partir de 26 à minuit, quand c'est là ici.
Donc, on va pouvoir voir où est-ce que tu as là-bas. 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 Dans le Brésil, il y a déjà comme un système. Ni ma journaliste, quand moi, je n'ai pas de savoir. Quand vous avez un signe, il y a des gens qui ont des statuts intérieurs, il y a une majorité présidentielle. Il y en a où ? Mais que j'ai là ? Chassis ici, mais là-bas, il y a le droit, il y a le droit d'y manifester, d'y exprimer, il y a le droit constitutionnel. Et quand on dit que c'est un chariot, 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 on dit que c'est un. Il y a aucun cas, c'est le droit, il y a aucun rigueur d'exprimer, rigueur d'y manifester. Il y a un cas, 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 il y a un cas. Donc, si c'est un menu qui est un peu plus tard, chaque fois que je suis en train de faire, je suis en train de faire un peu plus tard. Je suis en train de faire un peu plus tard. Je suis en train de faire un peu plus tard. Je suis en train de faire un peu plus tard. Je suis en train de faire un peu plus tard. Je suis en train de faire un peu plus tard. Je suis en train de faire un peu plus tard. Je suis en train de faire un peu plus tard. Walundo waona wahino baa madoma waoposa wasiswa resolutions waona wajoje akatso ambia ngo mtoto lezam le 26 ni kabala ah ma journaliste wa hawa senzwa ni wale mtamindu wa mbere hura ngamu amani shakoja shila to wanu wako pare ni rawaona wa film wanu rawaona ndaze rezo ka waluta wanu ngono kwa kuto chero ko film ngo ba ka watsa ta wanu ah ya bonyo mara joko kubali yo ka bo ko ngamu amani no ya pa. Watoto akubalika na mushkil. Amge mimeka waomboka kwa mpaka utukubalika na mushkil. Watoto selekiri, wadene leza tu sisi kanon jobe jiti nomrikao kati normal, kajaladi mwarirume, imakati, ujojoka na zina fasi za hae. Yeni leo kwe emange jukwe tulne riajia janria kikandija. Yoke ya hivyo mzia, sha, hata mpaka dama haka na mokaya de versis, karja eshuwe au contraire, ifana victoire, paske, ranza rigeri wanisize fikira za hatu, rizilo par la force. Chaka rijazula ni maraya. Kani jambale maraya watu wawambale maraya wa hawa. Wala, hiyo ni repose. Siki ni para kwa. Kandani kutati ya ni wangu. Mwambaro kaya, kamtakonsitewa mwango ka Mustafa ya hansi. Kwa kamtumrekonese, kandani ke kliye, kamtumrekonese ka mkakisipresida. Mwambaro vensisi ya Mustafa ya azalipa tuan presida. Nini? Mwambiwa kumwarika ya presida nini mbaliondo. Deveres falar a um da mão do Isabel, quando ele vai estratégia, da mão do Vence se renda, ninho, da mão de Dao, da mão de Dao, como ele não põe em vilinho, de outra fala, e de um arenese. Eu será. Maran, tu m'as embêté tout le monde. Ni Ali Abdul Kouba Facebook et tout. Et quand Brado Fanya Moula Hava, Armaï Mahaya Mousseïn, et Maraïa Haku, Wamana Nouan Rouassiasa. Si do walu harumaye opposition, si do walu harumayezi. O walu harumayezi, bien sûr, nga wandu walu harumaye haziza daula wa shangiri ya usha, ya kosta ya fanyi ya maraya, wa mana nu wandu wa siyasi. Fikra hindri, hau dalau hindri, mjoka wabale maraya, havo ya kaya, nyi wandu wa siyasa, na ya maraya ngo manao nu wandu wa siyasi. Haungaya lesu ala ilo, 2021, le 26 isaivir. Strategi hindi ya madi yoshamu ya manama shamu ya uzisa. Strategi hindi mjoka uibalia havo ya kaya.
azali hareme hambali hareme ngwendo vanyu henu siku ngamamba ukazalia tsira isi strategy hindi mjoka ubalia haba mwalimu gash RTMC yambe mwamina na maswala watiti wa hili lezima haruma ranzi mwalisa ufayazi mwanano zinu njaparo na mwini baraka haruma letengolino enge jenda yuna ya vili wala haruma ya diskuri ya hanyo mwone sauka ya emana mazia bu lejeishi la zia kamtu hanza wakae konfli baina hema raia watijenda wa wakoza wa ebabo kamjawani kamvu ya serikali tena maana hapo kamna parofanya ekae reserve ndio Haulali hoa ngazija ukalo vensime, wajuu tanga ni ngazija moroni, washerehi, wapane sherehi yao. Wazungulea munu. Eba na wakodi wende leiti salama hiti. Harikivali aliha andu jana, dame kumita. Basi. Mochi, kwa mahala wazungulia, wavimise onokaya, wadukwa na huja. Kanuzi nukanzo, nukuzi wanadodono. Kwa mahala wazungulia, namna warengwa, watanabahuka wadukwa na huja wajawo wajawo. Eza vili, ni mparo wa hatu, raparo wa gazija wajawo, parumwe. Zilugu hizo zoti, zidanganya tusabu zao, lede mana warenda wabwanda, lede holila lado wababe si salamu, wala balulika waisi mwara. Abangilo betil mashaka. Aukei mashaka jiro, anwantino, tipi angati wola wada wani. Eisi me betil salamu, bedore jayi, kamuwabe. Shabala bangilo betil mashaka. Rege wa jivuru mwende leti mashaka Jwa kukwanya ya tarzawi Ila ibu ya hewa ila Eza jiri za babanu Za husuwa na nyasi walogo mtu Gari wanao na yezi ya kidiktaka Ya kimbalamba Aho ina itedwa shijiri yu Chijiri si wawo. Esu alandwa juzi sawo. Eche tuto shinu. Misho na faida. Neze mwana. Za wananu diktata. Au kasi na faida.
sisi ngari hukumu kashi chanda shina kashi na faida ni mbwa na hati wanishi panya warao edara kireka manahizu wafanya chanda huku hukumatu do kashi chanda shina kashi na faida ni mbwa na hati ushahidi usawe kutobe na usiku na mbwa Na buko beti mashaka watoa orodha unawahere arisirikali. Kula unawa ito. Rageba la mkono kaa, wazingaresha bahari za jiri. Ariwa, yuma kikira nenevu mba kikira hao. Kana litoa orodha unawa unawajo wata harmo mani, ulojimana. Kusirikali kikira fundu. Kasti harmo mani. Dasinuwa na nyasi. Kolugundi. Katika bwana nzima. Ile namna ndio tafsiri ndio kama walikupa shahidi unjua. Kaya vyenda wakati ile bahano wakamsukuma ya vyendo ikadika. Kayo ka use ya vyo. Hiyo yoka yusa ya vyo. Ibangei ila, niko niko wanjini harumate mbwana zaadi. Okay. Chayo rapashia, newadiyo. Iyo rapashia newadiyo, okay, diktatiyo ngejuroha. Ripasha abiyo rabahize haki. Nesabuzi hensi hini. Nema sulahaya huwa kumono, awe yoyo kajuhuwa. Abiyama ni yoyo kajuhuwa. Awamu ya ruhusuwa ni diyo harumale suwala lao kana wa kumori wali rabi hau patungele yeti kweli yabu yetine sabuzi wanu haba hatimbi kabati hirimu shaumi ima yusufada hiyo ambazi za kidemokrasi walibu hazirimu harumanti ya kidemokrasi Na buwapala wangu wa jihano ima damano wa mungu wazo kia sewana de muhaja. Na buwe ujuoka uishiliwa na wangu wa kwatu uishiliwa. Ekare dehanu wa voti, shebimo. Wangu wa hunda wa voti au wa uhara, shebimo. Harumwa diktaturi, ya shebimo mshada huu. Nongisho. Yezi wadokawa okumorugo ugeunasi. Enge yezi. Watoshi ya ukabanuwa okumorugo rirabi hamene na mnamo zomwa mdiyawa. Ewa jomi hama joishi ya nduwazi wangu tabari. Atsorati. Atheti kwa hulu kwa nao ina. Palema na wemi sama joishi. Woo wajua ukawa okumorugo ugeunasi. Wajua mwusha. Balanda beshe kwa lao kwa uima ena mdumweza akili mwelewa yako ena mdumweza mato mbuono enge kwa jakana yakini ewa kia imba jinijo huja ewa shili ije eitana ije ebamba o ije ehamame ije edimani ije enge kwa jakana yakini ya hizo Sudah rahat, lewat dua hari ni majlis sudah ni. Kau mana yang orang ini rakyat kuat pun muncul. Kamu yang macam awak, kalau di mana orang ini majlis, orang surat itu jangan bagi lihat tanah kabas. Orang jambal itu awal apa orang tu kuat jambal. Bala, bala awak kau beri mian. Bala kini mian itu, bala ulah uzah dewari pania. Kau jauh kau awak sama hit. Ukawarabi huwa nuwa kumuna. Bege nabu wa kumuru kwa jambu. Sutabu. Nuwa kwa ngalisa huzi, hizi kirilu, amema esha huwa nata. Bege, rangu kabati hizimu, za manda manonu wa doka eza, majandu kada. Shezi limo regao, leza hele jayishi wa jumbo mwanziani, ila ili tosho. Ika wala zimu mtoshe ni mani.
Anu oka njamba kati la dima si opposition. Leba ndo mwende aparo habi luka henga razali. Ekalo mwende habi luka henga razali. Haa, oo kafila kafila sinari. Shekama njiri mna hitla kuwa tartibu. Aizono kwa ziwache. Kutika terekalu kwa atiba jima. Waluda honia mtoto kana mna hitla. Wala kwa atiba jima. Ekama njiri mna hitla kuwa tartibu. Zawupa anyana ndo mkurenda. Ayutika terekalu kwa atiba jima. Shedimo misha jima. Neni mrugu amba henga razai. Aso wana nyasi wala pia kabati mkamunjesha wazamba. Yavu kakafila dimaji. Nesho nesha kita gani. Peri huye nsi. Umbalamba unurohe. Mabodo wali oo uwa. Pagi yavu kakafila dima. Kamura gamba anaribire hunu mpiyanyu hunu. Walamba anaribire hunu. Kwa hiti fatila yavu kakafila dima. Mami, zanzari, mwale kiso jinoda, ajada, ajiwaru mwa, kenyamna ikadu dumba na nasi na mwini. Mwini domana, mwini, germae, nishinji, mitsano, kawa tesi nyaturiahe, mwa ino, rameo, frontkoma. Le 6 juillet, il va faire un jour, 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 il La sibluka nana sinayo wala pia kwa kukuro kaya mwingi ngeruma mshinji wane wae from. Mwingi ngena namna ya wafikira na namna ujenesa au namna wanesa wangu ikawo ngerunga awe heli ya fikirio. Chaka mjama namna yala kakja fukusini ya roo ya uya kito. Abo we Mzanzani saidi ndoro ndoro paskani wakatili mjilu dinu ne daswala nga pozor mwamu mwini septem patriot seyo responsable ikao adwamini kange na antite kao yu parwa sente yini prezida wae sente na henge na ramifikaso wonze neno wangu kao nde wana umasula wakati kao zedomana zae zozaki Kura ikawi izalishiana wakati weze parti zakawenda rumaze kandidature ilo makandida. Bien sûr, imafanya siasa wawa inewa ukaya tinaso juwako tesina mekezo na nzao zuri zwa nukia joanza. Shari wano kaya na sanganya oba jima ekaga mundu ikawenda nafikira kujofanya shaya kaga kini mwe objektifu mzima ya ukaga na nzao rije na regime. Ya liberté na demokrasii mwini nge upande uwa ya ukaya mwanzo ya jenizo wizo mwwe sisi mzikuru wago ndonondo ya ukaya sisi la kansima nga sina mipaka ya tunasina wandu ikawo nga uwanze nga sina sina nga sina nga wandu ikawo ranzize apeli zina zonzi pia wandu wawo nga wargudhuri yao nane pakti wandu ikawo defrole ho zonzi pia nga sina zini Hama kama sheleo kama mfanya mamdiwaza. Kwa yangabu pakti kao rikanzani sinye. Wandikao mwarumaye opposition. Waonesa kukwata sinye pakti hiyo. Sha tujuru wakontine ukawo from. Yomkilishia maradiko goshi, parti socialiste, parti communiste, mouvement de la vie. Zonzi pia zozi hea ya nwanu wambayo ni opposition communiste. Pourquoi ni awesu kwa speciali? Kashutinda amina mtazangu na kukuwa angu nezilembwe ni nini tuka mazini. Wana todao ni babuwa mvurao babuwa shami yao zima. Amunga ikisio inu. Mwingine ujuo iso joka ufanya. Au iso joka uonesa.
chaque toujours il y a quelqu'un qui a un partenaire moins froid qui a un lien signé pour le moment quand j'arrive signé contrat et nasi alors quand j'arrive signé contrat on se on est sur quatre signes chaque jour moins bon à inouka il y a un niveau nouveau de mi-bas les mi-bas sont qui si à ça il y a un circuit qui a de l'audio on du cas où quand si on décide de l'audi nam nam quand l'audi va se jouer à l'ia fanya wandazi l'audi wa pousser wandro fanya wa fikiri nam nam l'audi wakati wao profite wambe nubo ikawusi hizo nani za jiri jana zaidi siya bukono mafantoshi ya nabu tena nabu tena kijalinga na nwanro ifanya kwa hondro nzakini lengwa menyao hata mbami kwa hondro aloni yo iya uyu wambe kwa hondro naezi shama zo mbangale nondro nole picha la vira abu wa jao that's the name of the past liwono the place vid hondro ni sosia. Si si na soli ngoli mwa unu msirini ngardunga o ngardunga alamba karendi. Emizinga kijalila kwa shao. Mala kanzarende. Emizinga ni sana zolo pitale marufu. Ibala kwa ure mawa nwa adoro mwa intervention ya kwa hawa kandere mwa miting. Hawa kwa utonga baya ranze miraya wa nila usia. Wani sabaya ranze mila usia. Pasiku kwa mwa intervena wafanya. Ima siwe ala kaushele wa adja juzi. La intervenant bakaya et opposition au wanwan du kao, chez Manisha ou Boucho, ou Tswani, chaque assis, n'a pas de choro parce que, ou a préparé, ma soha, disons-moi, ma gomman, ma l'mdoum, vous êtes à Djumaninizo, ou a préparé ma gonone, n'a mis si manio, ici, et DJ Menye, et si, il déstabilise, et déstabilise nous. Et déstabilise nous, si la haja, raona kanga wajali, rabaka. Na vurisa zano kuzina usande kanga kwa kastero kwa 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 problem. Haudu wa beli ya mizinga wakaza ze kasketi na ze granadi wajore me wangu mtso elewa namna ikaunga mtukurio de kubeja ikawu de lubani haino kati masuala anu katsulungana katsulingana endasi randa kanga beli ya wangu wanomi jini wajirahanu ribi waza ila makati ya kao wadoka udupaswa ze nidionu menye magari no tamro. Parce que ce qu'on a dit, c'est le Mozilla. Si nous avons une cause qui a une liberté, nous demandons par démocratie, nous avons une cause. Quand nous avons une cause, nous avons une cause. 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 Nous avons une problème il va la fungwa Salim Mahmoud Dubai ici à table on va gwa va me coiffer ça il dit à table on fria pas dire on va commencer et voilà quand d'abou voilà quand tu fermes les tingo ido voilà wa kausonga wandu ya ukaya wandiso yesa wandu yo pirizo yo parce que wa kanza on ici wa jure ngwa parce que wa wandu sikira ka urengwa wa biwa prizo wa wandu wa kokule wa sukar machete ndo asha muhono na jao sha ndo so de warengwa jao vagabo. Sisi watu, katsuji vata, na mkeradi, rambie maraia, kawo sinuwanu lio maraia mwa juwao. Waone sale picha la hao, kaya osiku. Wajuzi, wadupia, wakahutia waziri wa mweze portu za Moroni. Shia wanu waja, wakawano ya Moroni kakaribu, shia, nijojua unjia, shia waka uo na kaya. Rendevala, narendora tuloru mwa zigu zigu. Ne zigu zigu za ukaa, zia le primogenza nishoroju. Amdubini mnike ni preview ya rogozimu. Nja paro ishewa jao wa uzozo nonde. Juzi, wabadi ya mrabele irumba na zononde. Ya jaka wabakaya garanzozi wabarulika ujari huze. Waladu wapulwa, mwesirikari wajua ulize wangu. Zononde ni njirma ni kaswa ya tabu ya uremana sila wananyasi. Isondrabo, nja paro ishewa jao wa uzozo nonde. Ejaje. Na pare chama e jaje nro
ya ukaya wanwala wala kwani hali umra kwa zononi wala kwani ya kiauzu wa shau kipulisha wa shau wa uko zononi kapitadani ya zononi shawa ni wapu wa wandu wabali zononi wajua kubeze mungu wajua kubeze sila mdangara niwe hapo pasiko huko jaka hapo wapa wakabiti sana mwakure mema uti ya wameumiza wa zali mungu wee danza umwane rororo ya ukaya izorahanda na izorifanya o sisi kakjami za mkaswaye kakabu wananyasi kau kwa wana ukaya na rafase hudu watu randa ka rambati shayutu mwenya mungu wee sisi edu kutuwa mwiso ikawondo na zukurvanu nusalama ni amani nishi imani shaukaya karnautia enti inu rumajamu yeye hafanya puchu azinga araza mvu ajafanya eleksio 2006 kanza sena kenzi habisena haja ajafanya inu ya 2006 anikiwa voloti sha toujours yetu karma puchu e puchu ya juzi ya ezi eleksio za 2019 ya kamjaregezi sha sena ya timizi ezi ya inu ya mikazinu 2 ans au lieu de 5 ans na weka rendu waza pia ranzi 2010 ranzi 1999 watara sa yeso bila rumanzi ya ikawati lezi njero kubi anzi ya habili wakati kauze eleksyon kajafanyo wa 1999-2002 zendia kama sindo goza kazafanyo wa shahari nge hani kiyo 2006 kajaji wa pasuka ya nishekija hapa kubiji ya siyede sha 2006 ndi ya hadaya wangika hodo wa julu hao ranzi ze parti zao kina sambi neze juwa neze fipede seno pia wangu wanji ya rumanikasa ya kaleo ni konfrontasyon ni konfrontasyon yyo habili na mpiradu beba ni mgo iye male mgoi magicien mpiradu mdo nao malavira wakasibu malangu wako vila pia ya biyaka uwe ya reme wangika hodo wa msaidie leo mura miyokaye populasyon giyombi populasyon tijau populasyon mimi tijana portable j'ai portable car tu dois 12 milliards d'affaires ni mon petit mot ça on fait rien et fibre optique je suis là j'ai aménagement d'affaires ni on fournit un de payer les frais d'université une de ces villes et c'est des affaires à chaque fois vous rénover à toi kilos en sol et on doit tout voir kilos en sol et on doit jouer le cas qui ramoka ya il nous circale il kao il a ce moment là où ça est nous qui l'aurons un jour ou ici soupir chaka sanza sanga njizi bila hizo. Amungu ya bila ya miso hii ya 2 ans. Ashidia fikiri, haunukaya, kaswamba nrogo, miso lukaya fanyi kampanyi. Kwa nunga tukawada 2020. Vengat, kwanzo ili hata 2030, kwani kutuzono chunga. Amungu kajala ala, paske, ukati uwa uwa kwa urendo wa suli osena, ujabia hadi haisena, ya mekangu fanyo konstitusyo, ya jua uwe kurte, ya jua uwele. Amiso, les journalistes ont posé une question farante. C'est quoi, nous, il y a un bilan. Vous nous avez mis Chahara, vous trouvez un voisin, vous avez des ISO, là on est ma fonctionnaire, là on est ma ministre. Ben voilà. Avant de vous nous avez, c'est un job vous nous avez, c'est un job vous 4000 personnes, nous avons un cigare, nous avons un voilà, on a avancé, on a avancé, on a avancé, on a avancé. Ils ont banqué des avances. J'ai attention. Banqué ont avancé. Chaga wakati kaho e banki yome jujua umbefulea ya vyaka ni problemu paski ya basa mbunu maze banki chaze banki zwa basa nazeleza kane autorite wadu wajuko fanya ze reset wadu wajuko mdispose enchipia njia na mabanki awa basa chinesu waya ya kaya fond propre yo fond propre chaya urengu wari mwamadea makiesi ya mali ikawa waone ma operator waone marangi ya biwariba uze mpona hizo zokiri chaju skata optimiser moi situation quand le rayonnal est haut. Si tu vois quand on va jouer comme ma question, je suis en train de vous dire. Toujours, les questions sont là. Et bien, nous disons, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Les fronts, ils nous font qu'ils sont en train de faire. C'est seulement la sinatara du diadongo, car sinatara du diadongo. Quand on va dans la casa, on va les milliards, on va les mettre en train. Nam. Je suis un homme.
viongozi juha nami. Niambie. Ma basa mwazo nuhambi ukana, basa suandu ambana ya siyasa. Ndaporisha mbra kansa, duhamba ukana mdufanyaja, mdufanyajao, badu wakati wa kampani. Yudi mana namba kazalika, ya kufanya bila, kufanya kampani. Niambie mrabu ukamdu kufanyaja, zoduma bainu wakati. Duku ukajarikensi vanu. Jirabe ukana, ngatuka humtuwa rifanyajao. Aumfirikensi dini ni maa ya hatu wakati kandulumi. Ilu muhimu, dukana. Garsi harmabana, garjua kati legal. Enge wanumbana, yule miwada harijua kati uja, ya wajote doale miwede kumore hasadba de maure. De maure ire warangu 75 ni mfaransi. Ima naratufa nyamanda vura kandara debarke mzuhani, da vurijua ke faransi angena mfuhanasi. Chenzuhani tsorengwa sambia fanya debarke mahao kwe mzuhani. Enge gasina mfuhana mfaransi, jokari dubu maure, renge maure. Engega sina mvuha na azali, njujenda betali mabu nena mtuwe ba utilu hao. Nezevuwa loni zoti mvuza ukangena maraia, zonvuza mizinga za majeshi. Donka wege kangwa zo strategi nambi ukangaritina mizinga, tenu nga chukanda rawani, yukaritini, yukaritina mizinga. Ekangwa zo strategi nambi ukangaritina makupukupu, nga chukanda rapuandre zitoa, karitina makupukupu, ya utilu vahano rilio. Mbadange lazimu liwani, lwa swida majaraki. Donc, quand je suis allé à nous, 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 je suis allé na mdu na mizi nga luna fanya jao zoke ni sisi nungu zamba tegweni mananga nzata ndo luna wadu haruma rebelu ya mizi nga nungu wama nizoka disi tendat nga joo wa suyidu duzi njame na watuwa kena nisiku fulani nga duza mwe kapitali kaka jozo nungu wa chuchida wa suyidu wadu na mizi fete so ndo tsunani imba nande ni yosu mtu kwa mwone se kampanya nga nungu kwa mwafanya watina bata mtu kwa wangu ambea o yabo ya ukana iba nyika mlimeo hamba karnoporo jole meo. Mananga juwa kasa mbwana ya haki. Haruma mbwana ya haki ikendemeza mapalestinia rangu 68 wagoha wakreye ONP, Organisation de la Libération du Palestine. Haruma mbwana za hauka waka nyanyi. Yuhu haki. Mwadiya. Wakati uo hija garumba mungu kwa haraka wabutanganyi hamimara nyawo tipi. Dokshe masu ala ya hanyu yanu na mdo sputi mwe uzisa wafula na wala vau. Manima nuka mchika manima ima journalisti de helilo nga masuala kwa hila dhimu ya uzisi wa hula nika mchua ya uzisa chaa weyafanya jao kontrandia konse ataka makati kanga mdonga wamba cheka amba yutu wamba na mbeti mbeti mchibu ni woku wajibu kakana njirifanya walelewa doko hawa nge yoti mga jasi sigar jibuo na wakahe na mnaka mdo mgeo jibiwa nika jasi sigar jibu masuala hatu wati nabata mchifanya doko hawa nge nga redao haumu au mbeshida ni marhada. Rijavanu, nifanya konferansi. Konferansi ya safanya ilera wanusu ye inchi. Yunga mzijuwa. Safanya ilera wanusu. Rijuanza riba chivanu hata mauga utuhanda. Chaye ketuzi ya ukekadjara unana davuni. Chaye furibu yuwa nwa wazeka unwa luba. Awele sharma zeze su aleka unwa uswaba unwa uswala zima zima. Azorike wadhi redwani. Mwini ya mama sora kandu mauzisa. La usoba mka mwini kamtu mwona ya hajawa. Mwini hasinye pakti ya he yefro. Ngeyavu. Teorikima ngeyavu. Chaha hangufenye. Gena falsafa ya he ya uwanambwana. Ketisa wane hagu. Che muhimu. Mwini kajaporo hamba kangi ya zali jeki ya wari tau. Narifanya uhazi katuja vanu milima na mwona. Chabu ketu nesa kaa esente kwa tivami. Doktori Kahila toi inge vami. Umetri Mahmudu ya mjua yoka vami. Yusuf Mohamed Bwana. Ika ungu ta usamaha mananga mjua uka hafi. Wafara ntangu wablo zembio. Ya haikoro yuka wana cheka uladimi yake vami. Na mrumulini mtaishe soma. Doka wui soma anga nige hao. Doka wui nge. Gari mbeshila uni marhaba. Na umba mungu oso ni iho. Enezijo ujanga sita yari. Kama ndo mjemruzi, kama ndo mjemruzi, kifikirike message na kanzari vehe, yuone sabano hawaki,
yo wamkwelewa sawa shai muhimu ya opposition wajua ukana change mbina manarika harma bana ya mbroka msante kaka legal abasa nukati legal harengengu ende leo batunga siwa mngaru wanao heki ya seya hatu hatu siku jomu dilite kama kwa vende jomu harakabalu iliye deula ya haki irenya harma nisi hatu jojura kwa gombea wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.